Sawa mkote nomtenda Yesa anoita Mzuburu wangu koti Ndona kumtenda Blessing kukasu Koto mtenda Kunyama uko kunyama kubusa Kunyombe Mr. Chako Kuchikafu uko kuchikafu sister Isi kumtenda Kutona sister Sofia Masara ikoko Apa aku taruh sama elu koni ya Maona erba elu Elu koni aku tunau Sofia, Sofia Ruki Shemi tunam tenda Cheruwa tunam tenda Mishanda na Mr. Chako Sister Isi Kuzoji ava Ndoma pania zeda Nasi kumu celebrate aku pembelela one year Tidum business Mso in supermarket So I'm glad this now is that we're gonna tanga, tanga na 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 Kita harus berusaha untuk mencapai.